Wanabunge power. Wanabunge power. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Huyu ndio ule supplier wa umeme. Kwanza tukitaka kuongelea hizi maneno. Hii agachagua kupigia former president Uhuru Megai Kenyatta. Gachagua analia. Uhuru Megai Kenyatta aliungana na Raila Molo Dinga. Na Raila Molo Dinga akapea Uhuru zile magvitu. Wanasemanga Raila ni mtu wa dawa. Mtu wa siji nini. So Gachagua anasema zile kondoo zenye waliiba inapiga kelele kwa boma yake halali. Gachagua lali kwa boma yake. Sasa sahizi anasema Raila ameungana na Uhuru wakaeka uganga. Ukifika kwa geti ya Gachagua kondoo. Kwa geti kondoo inalia. Kwa nyumba ya Gachagua Gachagua lali. Gachagua hana mani kwake. Sasa inabidi Gachagua atafute Uhuru Mwigai Kenyatta na amepromise atarudisha hizo kondoo. Sasa tunaambia Gachagua wakati wa kurudisha kondoo zile pita. Waje kondoo zimweke kwako. Ujifundishe kuiba ni mbaya. Jui kuiba sasa hivi unasema ulifundishwa na Ruto. Sasa hizi Gachagua anasema Ruto ndiye alimfundisha kuiba. Ruto ndiye alimtuma. Ajui Ruto na Raila walishakaanga pamoja 2007 na Ruto anajua na Raila vizuri. Sasa kenye Gachagua sasa hizi anapitia. Gachagua kuna sleepless night. Gachagua kwa amani tu. Hii night akuramba. Na sasa hizi sasa kenye imemwana zaidi. Ruto alikuwa huko kwetu huko Nyanza. Kwa bahati mzuri ama mbaya nilikuwa nyumbani. Si kwa ubaya. Watu wakaletewa 2002 unanunua nao onga. Pesa huwezi kataa. Nani anataka pesa? Kama pesa ni unatafuta. Sieni zidi ni watu kwa line. Unapewa zako mbili na wewe unajua nani unakutoka hapo? Raila Molo Odinga. Raila Molo Odinga. Sasa sisi Ruto anasema pesa kuna hii Kenya. Huko Nyanza Ruto amemwaga pesa kumwaga. Bora wewe umefikisha tu 2022. Kila mtu 2000. Sasa hizi na hapa chini unaambiwa pesa hakuna ke? Pesa hakuna Kenya. So tunajiuliza Ruto bwana na campaign ama anafanya nini? Kati ya William Samoei Ruto na ule mkisia anaitwa Embarambamba kuna tofauti. Juu ukiona dancing style ya ule Embarambamba na vitu zenye Ruto anasema ni my brothers. William Samoei Ruto ni ndugu ya Embarambamba kutoka Kisii. Juu hawa ni mjamaa wa vituko. Mtu anajiita yeye ni president. Hii ilipata kama bado nilikuwa nyumbani. Anasema yeye ni rais. Anasema sasa hii kila ward anataka kuongeza police station. President sana anaongea, analeta vitu hizo. Nataka kila ward ikuwe na police station na anasahau pale Sondu na watu wanafanya nini? Watu wanauawa pale. Alafu mic haikuwa imefungwa. Mic kama hii, unajua ukiongea usifunga mic, watu wanasikia lakini wewe uju, wewe ujui. Anauliza Kindiki, tunaweza danganya aje tena? Kindiki mwenyewe wako na mmoja walikuwa na Kindiki kwa gari. Sasa Mike Ruto anataka nadhani maybe amefunga Mike. Anauliza Kindiki wakijua hiyo gari. Tudanganye hao watu tena aje. Kindiki anasema pale Sundu watu wafanyiwe reshuffling. Alafu anasema juu ya gari akisema hii vita inaendea hapa Sundu ama OCS wote na OCS OCPD watolewe. Na sasa hizo hapo na ukiona huyu jamaa vitu zenye anasema amekuja kufungua hii maneno ya samaki. Ruto anadanganya juu ya gari, rais. Mwenye saizi anafanya kazi. Anasema within two weeks. Samaki inakuwa ikitolewa hapo yenye inatoshana na mtoto mwenye amezaliwa. Samaki inatoshana na mtoto mwenye amezaliwa ikuwe exported. Hata kama wewe ni mjinga kiasi gani. 2 weeks mtoto anatoshana na samaki tuzae na mtoto mwenye amezaliwa. So mjia Ruila Msamoi Ruto. Sisi tumekuheshimu. Lakini tunaona vituko zenye unafanya kulingana na sisi watu wa Nyanza na watu wa Central. Si natuwezaona tumeanza kuona faida yako lakini sisi natutaki hiyo. Ulishaamua kudanganya wa Kenya. Na manifesto yako vitu zenye unasema kulingana na vitu zenye uliandika haingiani hata kidogo. Sasa muda kienda budget ilikuwa 1 billion. Na yeye sasa amesema kila constituency anatembea kwa hii 1 billion anasema Nyando nimeacha 1 billion. Huko siaya kwa hizo machonzi zote 1 billion. Hizi pesa zinatoka wapi? Tunaambia William Samoei Ruto. Wakati ya kudanganya watu ilipita.
Sasa hii ni wakati ya kazi. Na kama kazi imekushinda, tafadhali wacha Kindiki afanye ka juu saizi na anasema Kindiki na Mudavadi ndio watu wake. Gachagua ameweka kwa wapi? Kwa baridi. Na anaambia Gachagua zidi kushona makoti kubwa juu ya baridi. Asanteni.